Bishop wetu, wachungaji wenzangu katika ushirika huu wa Jesus for Mankind, watumishi wa Mungu ambao kwa siku hii ya leo ni wageni katika sherehe hii ya kihistoria. Ndugu yetu Boke, mzee ambaye tumetoka naye mwendo mrefu, aliacha kuniona nikiwa kijana, saa hizi mimi ni mzee. Karibia kijana wa mwisho, Ebe. Karibia kijana wa mwisho, sasa ni huyo na wengine wako mbele. Asante. Niseme karibuni katika sherehe hii, kwetu sisi ni ya kihistoria katika ushirika huu wa Jesus for Mankind. Sherehe ya kwanza ya kihistoria ilikuwa ni siku tulikuwa tunazindua ushirika wetu tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2008. Na leo hii tunazindua kwaya zetu katika uimbaji. Ni sherehe ya kihistoria. Nisiende mbali, nimlete tu yule ambaye atakuwa pamoja nasi katika neno la Mungu, mtumishi wa Mungu, Pastor John Kihingu, pamoja na mke wake. Nitambue uwepo wenu, seme karibuni katika sherehe hii. Ni mwisho nimwalike, naomba tusimame tu kwa miguu yetu wakati nikiomba kumleta mtumishi wa Mungu. Baba Mungu, tunazo kila sababu za kukuinua.